Kwa jina naitwa Huseni Ali Kandaya, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kalipinde. Hapa panaitwa Darajani Mwiti, kijiji cha Kalipinde. Kwanza tunashukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupa mradi huu wa barabara kutoka Masasi hadi Mitesa. Na hapa nilipo ni Kalipinde, kijiji cha Kalipinde. Nipo eneo la daraja la Mwiti lilipo. Lakini daraja pia lina urefu wa mita 72. Kwa hiyo tunashukuru sana na tumeshapata wakandarasi ambao wanatakiwa kulipoti hivi karibuni. Yaani changamoto tulikuwa tunakutana naye ni ubovu wa barabara pia na daraja lenyewe ilikuwa linatusumbua sana. Kila mwaka wakandarasi wakija baada ya miezi mitatu, miezi miwili huwa wanaleta mbao, siku tatu zinaharibika. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa, ila sasa hivi tunashukuru sana kwa hii hatua inayotaka kufikia ya kujenga kiwango cha rami. Wamepokea vizuri na hapo wanaona kuchelewa tu. Kila wakija wao tunakutana nao hapa, wanakuja kusikiliza maoni yao, maswali yao, pia tunawaelekeza vizuri na tunawakaribisha sana na tutawapokea vizuri. Dr. Samia Hassan tunamshukuru sana kwa sababu ilikuwa tunapata shida, barabara ilikuwa ya vumbi, lakini leo wamekutana na TANROADS, wameshaingia, wanataka kutufanyia mpango kutokea lami. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na mimi kama mwenyekiti wa kijiji nikishirikiana na wananchi wangu tutalinda hiyo miundombinu, haina shida. Kwa jina naitwa Sofia Nasolo Simosia, ni mkazi wa Mpulima. Mimi naishukuru kwanza serikali yangu ya awamu ya sita. Tunashukuru kwa mradi ambao mnataka kutupatia, mradi wa barabara kuhusu kutoka pale Mpeta hadi Newala. Kwa kweli tuna changamoto kubwa sana kupitia hii barabara. Hii barabara ina changamoto kubwa sana. Kwa mfano, kifuku kikifika hapa darajani tunakuwa na changamoto. Hizi mbao wakati mwingine zinamongonyoka. Kwa hiyo gari za huku zinakaa huku, gari za huku zinakaa huku. Kwa hiyo tunakuwa na changamoto sana. Na kushukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa mradi huu uliotupatia wa kutengeneza barabara kila sehemu, kila mahala, na kila mkoa na kila wilaya. Mama tunakushukuru. Tunakushukuru sana, usiache moyo huo. Tufikirie. Mimi naitwa Said Mohamed Satima, ni fundi wa ili daraja. Ili daraja ni la muda mrefu, lina umri wa mtu toka mwaka 1990 baada ya mafuriko. Lakini limekwenda sasa hivi lenyewe lishaanza kuwa na tabu kwa sababu hata nguzo zimekreki na chini kule kuna balance nazo za hamna. Na uwezo wa hii daraja ilikuwa si zaidi ya tani 20, lakini sasa hivi zaidi ya tani 40 inapita. Kwa hiyo ni adhabu ambayo sasa ipo, na kwa mfumo sasa kila baada ya siku 3-4 unataka kubadilisha mbao uweke zingine kwa ajili ya kuweka usalama. Bila hivyo uimara wa daraja hakuna. Kwa mradi mpya unaokuja sasa utasaidia, kwa sababu hakuna tena adhabu tena ya kukaa baada ya siku fulani unakuja kurekebisha, unafanya hivi, magari yatakuwa yanajipitia kwa raha. Na magari ya usalama, kwa sababu mengine kuna wakati mbao bolti zinatoka, zinapasua tairi, zinapasua matenki. Kwa hiyo ni uangalizi unatakiwa wa kila siku kuja kuikagua kwa hali iliyopo sasa hivi. Lakini mradi ukija, hii hali itatoweka na itakuwa salama kabisa. Tunamshukuru Rais wa awamu ya sita kwa mambo anayoyafanya. Sasa hivi anajitoa kwa watu na miradi sasa inakuwa kwa watu, kwa sababu zaidi ya miaka 50 kitu hii barabara ilikuwa inakwenda kwa ahadi tu, tutatengeneza, lakini mwaka huu Rais amefika sehemu akasema anawakumbuka watu wa kusini. Kwa hiyo tunamshukuru sana na ajiandae 2025, bado nafasi anayo. Kwa jina naitwa Mohamed Chipwanya, mkazi wa kata ya Chiungutu hususan na kijiji cha Kalipinde. Tunashukuru kwa mradi huu kutuletea, kutujengea hili daraja, kwa sababu hapa tulikuwa tunapata tabu nyingi. Yaani hata upitaji ulikuwa shida, maji yakijaa kama hivi mbao zinapasuka, tunapata ajali hapa darajani. Matairi yanapasuka kwa ajili ya mbao zinakaa vibaya, watu wanapata ajali sio mara moja, sio mara mbili. Kwa hiyo kwa kuletewa huu mradi kutujengea hili daraja, kwanza sisi tunashukuru na tunaishukuru serikali hii kwa kuliona hili swala. Maana hii barabara ni ya muda mrefu hatujapata lami, kama hivi ipo lafu kila siku, mashimo wanajaribu kuchonga bado haikai vizuri. Kwa kuletewa sisi lami, kutusaidia kujengea lami, kwanza tunashukuru kwa kuwa tutatembea vizuri, vyombo vyetu havitokufa kama vinavyokufa sasa hivi. Naomba daraja tujengewe iwe vizuri kama ya Tambaswala,
Hii daraja tunapata tabu, kifuku hadi kiangazi, tunatembea chini, maji yakijaa nafika hadi darajani. Kwa hiyo sisi watembeaji wa chini tunapata tabu. Kwa hiyo tunaombea swala hilo hapo mlizingatie, mtudurekebishie hii daraja iwe nzuri. Tusipate tabu.